niwaambie ndugu zangu. Mimi nimerudi hapa kwa sababu ninataka kuanzia safari mpya. Na sipendi kwenda bila kufika nyumbani. Mimi ni mtu hapa. Wamesema huko Kabete mkipeleka Kabakabogo pesa yote itapelekwa bande ya dita. Niwaambie haki ya Mungu ni ukweli, pesa yote kwa sababu. Kisha nimeona William Ruto na chama yake ya UDA wanataka kumeza vyama vyote. Na mimi nimekataa kumezwa. Mimi nimekataa. Kwani ndovu vile walitufanya na Waititu, ndio hivyo hivyo wanataka kujaribu saa hii. Ati kwa lazima tutachagua wa matangu. Mimi nataka mnionyeshe kwa ishara ya mkono mmekataa hiyo maneno. Kesho huyo Rigathi Gachagua atakuja hapa. Na kabla ya kuchaguliwa Rigathi Gachagua na William Ruto ambaye mimi nilikuwa nimepinga, ndio maneno ya UDA na sisi imeanza kuzoroteka. Kwa sababu yule jamaa ni dictator. Na makosa yangu ni kusema ukweli. Kwa sababu ninaambia William Ruto utapoteza kura mingi sana kwa huyu jamaa. Unaelewana? Sasa wewe hebu piga hesabu. William Ruto ameshindwa na kazi ati kadri hadi na chako kwa kuwa president. Katiba inasema rais akiwezwa kwa kifo au kurizae nao nini, na hivyo anachukua for the remainder of the term. Ndio ndomo yenyewe. Ndio ndomo yote hata. Na ni drama ile ile wale waliona runinga. Tuliona. Mimi ndio de facto leader ya wakaaji wa Mlima Kenya. Ni mimi. Na hiyo inamuuma. Na nikamwambia hata kwenu Nyeri mimi ndio kiongozi.